Nafikiri wote mmeona tumeshawapokea wenzetu wachezaji na viongozi wa timu ya Everton, timu kongwe ambayo iko English Premier League. Na wamekuja na mchezaji wao mpya nyota Rooney. Kwa hiyo nafikiri kesho kutakuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Leo wanafanya mazoezi uwanja wetu wa taifa ambao tumeukarabati, ni mzuri sana. Na hii ni fursa kubwa kwa Tanzania. Kwanza kwa kuona hawa nyota wa timu ya Everton, timu kongwe kutoka Uingereza, lakini pili inafungua fursa sana kwa Tanzania ambayo inatangaza kidunia. Wamekuja na watangazaji kutoka nchi mbalimbali, Super Sport wako hapa tayari wameweka michango yao. Kwa hiyo inafungua milango kwa timu nyingi zaidi tuweze kushawishi kuja kutumia viwanja vyetu vya kisasa tulivyonavyo. Na sasa hivi mnavyojua ndio tumeshaanza kabisa mchakato wa kujenga kiwanja Dodoma. Good so far, we landed this morning, got to the hotel which is very nice, and then come straight here to see RB United, which has been good. It's good to see how they train and also give them some encouragement. Okay, maybe at this particular juncture, Mr. Bino United, we need someone to come out and tell them if what they're doing is right. Yeah. So if you were that person, what would you tell them? Yeah, I'd tell them to keep enjoying it. Obviously, it's not easy for them. Enjoy is very good, so I just need to keep doing what they're doing, work hard, and yeah, make sure they enjoy it. As a professional footballer, how does it feel to come across a group of people who decide to use football for a good cause? Sometimes it's tough to see, because we take it for granted in England how often we can play and the joy everyone gets from it. So to come here and see people struggling, it's not easy sometimes.